Ndugu yangu, mimi nimekuja kutokana na tukio ambalo limejitokeza. Nimeona tu bora nje kuomba msamaha. Nilikwambia lazima tu utarudi. Kiko wapi? Nimeamini maneno yako na ndio maana nimefika hapa nyumbani kwako ili kuja kukuomba wewe msamaha. Naomba unisamehe mdogo wangu. Kuteleza sio kuanguka. Nitajifunza kwa hiki ambacho kimejitokeza. Umeambiwa usimsalau mtu usiyemjua. Tafadhali mdogo wangu, naomba unisamehe katika hili ambalo limejitokeza. Sitorudia tena. Kwa vile umekiri kosa lako na kuhakikishia ukirudi nyumbani kwako, nyumba yako utaikuta. Basi sawa, acha mimi niende. Haya, nakutakia safari njema. Washafukuzwa vijiji kibao kwa sababu ya uchawi Goliano nao. Kaina Koli, Kaina Koli. Kaina Koli, wote wamezaliwa tumbo moja, jamaa napendana haifai, ila kuna moja na vio. Kaina Koli wanangu, nimewaita hapa, naomba mnisikilize kwa makini. Sisi tumehamia jana tu hapa, lakini wananchi wa hapa wametupokea vizuri. Tuna amani, tuna furaha. Sasa mwanangu Koli, kwa tabia zako ambazo tulizohamishwa kijiji tulikotoka huko, naomba hapa uziache, zisiendelee tena kuwafanyia watu mambo yasiyoeleweka. Lakini mama, hata kama wakinichokoza, yani jitahidi kucontrol hasira zako. Tutakuwa tunafanya kazi ya kuhama tu. Leo tumehamishwa hapa, kesho tumpelekwa pale. Mbona sio tabia nzuri? Tutakuwa visivingu kichwani tu kila siku mwanangu. Jitahidi kucontrol hisia zako. Hata kama walikuchokoza, kuwa mvumilivu na hisia zako. Kweli kaka, alichosema mama yuko sahihi. Hasira zako jitahidi uzizuie. Haya. Vipi kaka? Mama alosema mama ni sahihi, lakini siwezi kujituliza hasira zangu. Lakini mama akaongea kweli, kwa sababu hiyo tabia ya kubadilika na kuwauzi au kuwafanyia watu vitendo sio vizuri kakaangu. Usijali mdogo wangu, mimi nitaweza kuzicontrol hizo hasira, ila tu endapo mtu asinikosee, sababu mimi siwezi kaka. Lakini mimi nakuomba kitu kimoja, niahidi uweze hizo kuzicontrol hasira zako, maana kwa mama kwenye vijiji hivi sio vizuri. Ile kijiji hiki kesho kijiji kile sio vizuri kakaangu. Isitoshe tuko wawili tu, mimi na wewe. Sio kwamba napenda mdogo wangu kwa mama vijiji, lakini siwezi. Mimi mwenyewe linanichukiza ili swala la kwa mama vijiji. Sio kwamba napenda mdogo wangu. Basi mimi naomba uniahidi hautaendelea na hiyo tabia, na kuahidi nitaanza kuzituliza, ila tu endapo mtu asifanyaje, asinikelekele, kwa sababu mimi siwezi. Mtu anaponiuzi mimi siwezi kuzituliza hizo hasira zangu mdogo wangu. Basi sawa, twenzetu. Kaina Koli, Kaina Koli. Koli. Amo blaza. Karibu sana kijijini kwetu. Kama unavyoona kuna utulivu kijijini kwetu. Kwanza mimi niseme asante, ila nikuombe kitu kimoja. Mimi nataka uwe blaza wangu. Sijamuona mtu ambaye wakufanya blaza wangu zaidi ya wewe. Kuhusu hilo? Hilo hamna shida. Mimi niseme asante. Samahani kwa kukusimamisha. Bila samahani. Mambo? Poa. Mimi naitwa Kai. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Tukai. Oh, jina lako zuri kama wewe mwenyewe ulivyo. Asante. Vipi lakini umeolewa? Hapana, sijaolewa. Maana uzuri wako umenivutia sana, na sijawahi kumuona mwanamke mzuri katika kijiji na maeneo yote niliyotembea. Baada ya kusema hayo, mimi ninahitaji kuwa na wewe. Mbona ghafla hivyo? Maana wewe ni mgeni katika kijiji hiki, na ndio kwanza tunaonana mimi na wewe. Haujajua mimi tabia zangu wala haujajua mazingira hapa kijijini, mara unahitaji kuwa na mimi. Hata kama mgeni, unajua
Mimi nipo kama nyuki. Nyuki huwa anaenda kwenye ua ambalo limestawi. Na mimi nimetembea, nimekuona wewe ndo ua langu. Na wewe nyumbani tutaona siku nyingine maana nachelewa. Ungenisikiliza hata kidogo. Sio kama nashindwa kumpotezea, ila moyoni anaishi. Kosa langu mazima mimi niliingia, wala rohoni sikuhisi. Sio kama nashindwa kumpotezea, ila rohoni anaishi. Kosa langu mazima mimi niliingia, akaniona. Karibu sana nyumbani. Koli, huyu ndo mchumba wangu, kipenzi changu, anaitwa Asnati. Asnati, huyu ni Koli, rafiki yangu kipenzi. Wamekuja hapa kijijini, wana siku hii ya 3 tu. Ni wageni. Kwa tumekutana, kaomba mimi niwe rafiki yake. Rafiki yangu, karibu nyumbani. Ukijisikia njaa, njoo hapa utakula. Kwanza nasema asante sana kwa kukujua nyumbani. Pia nashukuru kwa ukarimu wako. Niamini wewe ndo rafiki wa kweli. Shemeji, mimi nashukuru kukufahamu. Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani, hapa ndo nyumbani kwetu, usipoone peusi ndo kwetu. Kwa karibu sana. Uko na kubwa, uko na dogo, usite kuja hapa. Na hata mimi usite kuniambia vile vile. Kwa karibu sana. Shemeji, mimi nasema asante kwa kupajua nyumbani kwenu wote nyi wawili. Pia nawatakieni mfunge ndoa, sio mkae tu mchumba mtu na mchumba wake. Mimi nasema asante. Karibu. Kaina Koli, Kaina Koli, Kaina. Wachenge. Chenge. Oa, Hebu toka kwanza nje huko. vipi mwanangu? Bro. Kama Kawaida. Niambie. Rafiki yangu ile jana ile pale nimekusubiri wewe katanuli mpaka nimebomokea pale, nimeziba pale. Nimekusubiri na jioni tena pale nikaingia tena vipi mwenzangu kwani? Rafiki yangu ni kweli, lakini sasa unajua nilishinda tu kukupigia hata simu na kwamba ina salia. Ile kikubwa zaidi bwana wewe, mimi nilikuwa najisikia vibaya kidogo, na najua kama leo bitu kama jana tukamwage mkaa. Lakini imekuwa shida kidogo. Na basi twende watu tusipoteze muda, maana tunajua tuna muda mali. Kwa sababu unajua tena kazi ishakuwa ya kwetu, hamna kumachia. Milango yetu ya kisasa hii. Kaina Koli, Kaina Koli, Kaina. Odi. Karibu. Asante. Habari za nyumbani mama? Salama, habari zako wewe? Mimi namshukuru Mungu. Karibu. Asante. Vipi mama? Koli nimemkuta? Koli hayupo. Vipi, kuna usalama? Hamna shida mama yangu, kwa sababu mimi na Koli ni marafiki sana. Tena urafiki wetu wa damu. Kwa sababu nimekaa nyumbani kule, kitazama, nikiangalia hivi, simuoni. Nafika siku ya pili, kausa watu niende kumuulizia kwake. Basi ndio hivyo, ameenda shamba. Ila kama umejia kuna tatizo, naomba uniambie, mimi ndo mama yao. Hamna mama yangu, ondoa hofu kabisa. Sina tatizo wala nini. Basi sawa. Basi sawa, akija basi utamwambia kwamba alikuja rafiki yako Moki hapa kuja kukuulizia. Sawa, nitamfahamisha. Karibu, tunachambua mboga na tupike, usubiri kula. Sawa mama, tutajia siku nyingine. Asante. Washafukuzwa vijiji kibao kwa sababu ya uchawi Koli aronao. Kaina Koli. Wewe dogo, wewe unafika katika kijiji hiki, sisi ndo wakubwa wa kijiji hiki na ni wenyeji wako hapa, lakini unatupita hivi unashindwa hata kutusalimia. Tutashindwa kukusaidia. Nishawahi kukuomba msaada, unajibu jeuri kiasi hiko. Sisi ni wenyeji wako hapa, lazima utuheshimu sisi. Sikiliza kaka, usimdharau usiyemjua, utanikumbuka. Nadhani kwetu unapajua, utafika tu. Washa
washafukuzwa vijiji kibao kwa sababu ya uchawi Goliath nao. Mke wangu, kwani miogo haijabaki? Maana njaa inaniuma. Haijabaki. Ilibaki miwili, kaja mwanao hapa amekula, ameenda shule. Ile tunakula nini? Manake kule nadaiwa dukani. Na mkeka ndo kama hivi ndo kwanza unaanza. Mwenzangu mkeka wa Tabata. Mwenyewe nataka ujae pima 20. Nataka nimalize neshoni sio leo. Ila ndani humu naunga muogo kidogo. Nitaenda kule kwa udugu wangu. Tena kopa vijidagaa tutapika usiku. Usiende kukopa chuma hata kisamvu kwa sababu madeni tunao mengi. Kisamvu nyake kinachosha. Mpaka mimi nakuwa ya kijani. Poa. Kanipe maji yako. Wewe tena. Paka kuninua tu, unaleta huruma na mwili huu. Nione huruma wapi wakati wewe mwenyewe ulikuja Makamba hapa? Si mimi huyo. Wewe tena kwa kurudishia na gola mogo na visamvu. Mama, katika kijiji hiki kuna watu wakarimu sana, wastaarabu, wenye ubusara na kila sababu ya kuonekana wao wanatujali sisi. Maana toka nimefika sijawahi kupata changamoto yoyote ile, kazi wananipa. Wewe mwenyewe mama unaona. Ni kweli, hata mimi hilo nawashukuru sana. Lakini hata tulikotoka tulikuwa tunaishi maisha mazuri. Shida ni kaka yako Koli. Hivi mnapopita huko kijijini, vipi maendeleo ya kaka yako hivi? Zile hisia zake za karibu, za asila zile za kufanya vituko vyake. Siku hizi vipi toka tumefika hapa? Maana mimi sio mtembeaji nikaaji wa nyumbani. Kwa sasa hivi kwa kweli tumshukuru Mungu. Tabia zake bado hajaanza. Kama angeanza mamangu ningekupa taarifa. Basi juzi kaja mtu. Bana tu kajitambulisha yeye anaitwa Moki, ni rafiki yake, lakini baada ya muda siku 2 hajamuona. Kwa hiyo akapiga kumuulizia basi mimi tena lip. Nikasema Koli huko kashalikoroga. Hamna. Kwa mimi ninavyoelewa hamna hajasababisha kitu chochote kile, kiko amani kama tunavyokuelekeza. Basi moja kwa moja mimi nikapigia mstari kusema lipo alilolifanya huko mtaani. Sasa mimi nikajua nyumbani sijui kinachoendelea huko. Kwa hiyo nikisikia hodi tu najua matatizo ya mwanangu Koli hayo yashafika. Sawa, ngoja mimi niende kwanza kwa rafiki zangu huko. Katembee kidogo. Sasa nikapata kikazi. Poa, haina shida. Baadaye kidogo mama. Washafukuzwa vijiji kibao kwa sababu ya uchawi Goliath nao. Kaila Koli. Kwani wewe na yule pale yule yani maana mko pamoja, lakini inaonekana bwana yule yuko peke yake, yani ajichanganye na wenzie. Peke yake tu kama na kisilani hivi, yani wenzake tunafanya kazi hapa kijijini. Sisi maana yake ndo ambaye tumepokea hapa kijijini, lakini inaonekana yeye maana yake yuko peke yake hivi vipi bwana? Kwa hiyo mimi bwana rafiki yangu sana. Tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Tuko hivi. Mbona asubuhi hana shida kabisa? Hapana, wewe utakuwa unajipendekeza tu. Hamna, sio kama najipendekeza rafiki yangu. Yaani yule mimi sina naye matatizo naye. Hivi kwani wewe na yule pale kwani mkubwa nani kwani? Kubwa yule mimi kakaangu. Sema tu wapendi sana kujichanganya na watu. Sasa kwa nini napendi kujichanganya na wenzake? Maana yake tunakuta tu peke yake alafu kama na kisilani hivi. Kashazoea kuwa vile. Labda tu nkimuelekeza hata akabadilika akachanganyika na wenzake. Sisi maana yake sisi ndo ndalefu kijijini hapa tupo, hata kazi tunjiko tu maana yake tunamunganishia yeye. Amna, yule kashazoea kukaa nyumbani.
na kama kazoea mwacheni akaa, ila tu cha kuwasihi msipende kumchokoza, maana mtata yule. Ina maana yule mtoto ana uwezo mkubwa kiasi hiki? Sasa itakuwaje? Ngoja niende kwao nikamtafute ili nimuombe msamaha. Ndugu yangu, mimi nimekuja kutokana na tukio ambalo limejitokeza. Nimeona tu bora nje kuomba msamaha. Nilikwambia lazima tu utarudi. Kiko wapi? Nimeamini maneno yako na ndio maana nimefika hapa nyumbani kwako ili kuja kukuomba wewe msamaha. Naomba unisamehe mdogo wangu. Kuteleza sio kuanguka. Nitajifunza kwa hiki ambacho kimejitokeza. Umeambiwa usimsalau mtu usiyemjua. Tafadhali mdogo wangu, naomba unisamehe katika ile ambayo limejitokeza. Sitorudia tena. Kwa vile umekiri kosa lako na kuhakikishia ukirudi nyumbani kwako, nyumba yako utaikuta. Basi sawa, acha mimi niende. Haya, nakutakia safari njema. Washafukuzwa vijiji kibao kwa sababu ya uchawi goli ya Ronao. Kaina Koli, Kaina Koli, Kaina Koli, Kaina Koli. Washafukuzwa vijiji kibao kwa sababu ya uchawi goli ya Ronao.